Kwa hivyo tunataka kiwanda chetu kifufuke siku ya leo, it must resurrect. Viongozi hao waliokuwa pamoja na uongozi wa wakulima na wafanyikazi wa kampuni hiyo wamesema ubinafsishaji wa kiwanda hicho kinacho yumba yumba si kipaumbele kwa sasa, bali ni kulipa wafanyikazi, wakulima na wanakandarasi, na pia kuweka kiwanda kipya kama serikali ya Kenya Kwanza ilivyoahidi wakati wa kampeni. Ilikuwa ni kwamba tupewe mashini mpya, wakulima walipwe, halafu management ilainishwe ili Nzoia iweze kufanya kazi. Kwa hivyo mambo, msimamo ni kwamba mambo ya privatization kupitia kwa viongozi hawa, wakulima wamekataa. Tutasukuma serikali jinsi tulikubaliana. Serikali ikishindwa, tutasema irejelee wenyewe wenye bibi. Aidha, viongozi hao walisema baada ya uteuzi wa bodi mpya inayoongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kandui Alfred Hangati, uongozi ambao uko kwa sasa ni wa ukaimu, na hivyo lazima kampuni hiyo umwajiri meneja ili usimamizi uwe madhubuti. We want the board of management to move with speed to ensure that that those people who are in acting positions are confirmed in their positions and can be able to work for the betterment of the company. If you benchmark from what happened to Mias as you privatized it, look the way it is. You had to bring the same problem to Nzoia. We want to ask the president, our beloved president, who was around and said he's going to confirm to this county that he's going to purchase a new plant that will come in place in Nzoia. Hata baada ya kuidhinishwa kwa mswada wa ubinafsishaji wa 2023 ambao unapea nguvu hazina ya taifa kubinafsisha ushirika unaomilikiwa na umma bila idhini ya bunge, lakini viongozi hao wanasema ni lazima wakazi wa kaunti ya Bungoma wahusishwe kikamilifu iwapo serikali italeta pendekezo hilo. Tutakuwa tunazungumza na serikali kwamba tutafute mbinu ya kuwapa wakulima wa miwa mbolea na pembejeo ili kiwanda hiki kiwe na malighafi ya kutosha. Must hire a substantive managing director who is properly qualified, who has a vision to revive Nzoia Sugar. Viongozi hao wanasema iwapo watakutana na Rais William Ruto, ajenda yao ya kwanza itakuwa ni kuleta mashine mpya katika kiwanda cha Nzoia. John Makuba, K24, Bungoma.